anaweza Mola wa Mungu, anaweza. Yeah.
tunamwabudu Mungu asubuhi ya leo. Baba amekuwa mwema, sisi zote tuinue mikono yetu. Aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Na Mungu alibariki neno lake. Na shukuru Mungu kwa nafasi huu ya kuleta neno siku ya leo ambayo tumesomewa, na chanzo ya neno hili linatoka Mwanzo 22. Mwanzo 22. Neno hili la Waebrania 11 mstari ya 17 hadi 19 inatoka Mwanzo 22. Na mistari ya kwanza 18 inaongea juu ya wakati huo wa Ibrahimu wa kutoa sadaka kwa imani. Sacrificing by faith ni
mata ya leo. Na imani yetu tumekuwa tukijenga kusunguka Ibrahimu. Tunasungukia Ibrahimu, baba wa imani. So maandiko tunayofuatilia inaongea sana sana ikielekea kwa mwanzilishi wa imani mzee Ibrahimu. Na acha nijaribu kusoma maandiko hayo, ningetaka volunteers wa kusoma, lakini muda wetu unatusukuma sana. Abrahamu amtoa Isaka sadaka. Baada ya muda fulani, Mungu alimjaribu Abrahamu. Mungu akamuita Abrahamu, naye aliitika, naam, nasikiliza. Mungu akamwambia, mchukue mwanao Isaka, mwanao wa pekee umpendaye, uende mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mmoja wapo nitakayokuonyesha. Basi kesho yake Abrahamu akamtoka asubuhi na mapema, akatandika punda wake, akawachukua watumishi wake wawili pamoja na Isaka mwanawe, akatayarisha kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa. Kisha akaanza safari kuelekea mahali alipoambiwa na Mungu. Mnamo siku ya tatu, Abrahamu aliinua macho, akapaona mahali ambapo kwa mbali, hapo kwa mbali. Akaambia wale watumishi wake, ngojeni hapa na huyu punda, mimi na mwanangu tutakwenda mpaka kule tukamwabudu Mungu, kisha tutarudi na tutawarudia. Basi Abrahamu akazitwaa zile kuni, akamuita Isaka mwanawe, yeye mwenyewe akachukua moto na kisu mkononi, wakaondoka pamoja. Isaka akamuuliza baba yake, baba, moto na kuni tunazo, lakini mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa yuko wapi? Abrahamu akamjibu, mwanangu, Mungu mwenyewe atatujalia mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa. Basi wakaendelea na safari yao. Walipofika mahali ambapo Mungu alimwagiza Abrahamu, akajenga madhabahu ya kupanga na kupanga kuni juu yake. Kisha akamfunga Isaka mwanawe na kumlaza juu ya kuni juu ya madhabahu. Abrahamu akaunyosha mkono wake, akatwaa kisu tayari kumchinja mwanawe. Lakini malaika wa Mungu, Mwenyezi Mungu, akamwita kutoka mbinguni, Abrahamu, Abrahamu. Naye alitika, naam, nasikiliza. Malaika akamchukua, akamwambia, usimdhuru mtoto wa wala usimfanye lolote. Sasa ninajua kwamba unamcha Mungu, kwani hukumninyima hata mwanao wa pekee. Ndipo Abrahamu akatazama, akaona kondoo dume amenaswa pembe zake kichwani. Basi akaenda akamchukua huyo kondoo, akamtoa sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Kwa hiyo Abrahamu akapatia mahali hapo Mwenyezi Mungu huchalia, kama isemavyo hata leo, katika mlima wa Mwenyezi Mungu watu kuchaniwa. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamuita Abrahamu mara ya pili kutoka mbinguni, akamwambia, Mwenyezi Mungu asema hivi, nimeapa kwa nafsi yangu kwamba kwa kuwa umefanya hivi wala hukumninyima mwanao wa pekee, hakika nitakubariki na wanawe
na wasawa wako nitawazitisha kama nyota mbinguni na kama mjanga ufuoni mwa bahari. Wanawe wanawa wako wasawa wako wataimiliki mji na adui sawa ya adui sawa kutokana na wanao wasawa wako mataifa yote duniani watabarikiwa kwa sababu wewe umemjia umetii amri yangu. Basi Abraham akawarudia wale watumishi wake nao kwa pamoja wakaondoka kurudi Beer-sheba. Abraham akakaa huko Beer-sheba. Huyu mzee ambaye tunasumbuka imani yake ili imani yetu ijengwe ni mwanzo wa imani tulivyojifunza hapo awali. Kila tendo inayotendwa hasa kwa Wakristo waaminio ni kuheshimu Mungu kwa imani. Kila tendo, all acts of giving, especially by Christians or believers, is in honor to God by faith. Huyu mzee, kuna mambo matano nilipata kutokana na hii tendo la kutoa mwanao awe sadaka. Jambo la kwanza, tulipojenga imani yetu, tunapoendelea kujenga imani yetu, tuliona ya kwamba katika Mwanzo 12 mstari ya kwanza kuendelea, yeye alimtii Mungu. Ndipo tumesikia katika mlango huu ya kwamba kwa kuwa wewe umenitii. Hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba aliamini ahadi za Mungu. Yeye mzee Ibrahimu aliamini ahadi za Mungu. He obeyed God, Genesis 12:1. Secondly, he believed in God's promises, Genesis 15:1-6. Yeye aliposikia ahadi za Mungu aliamini ya kwamba Mungu amesema ni kweli. Yeye Mungu pia amesema ni kweli. Jambo la tatu, yeye aliheshimu Mungu na mali yake, hasa mwana wake wa pekee Isaka. Vile tumesoma tu Mwanzo 22. Yeye aliheshimu Mungu na mali yake. Alikuwa na mali. Leo tungesema yeye ni multimillionaire ya mali. Ibrahim huyu alikuwa na kondoo, ng'ombe, hiyo yote. Lakini Mungu akaja kuona huyu mtu atanitii kweli. Hii mtihani wa Kristo ilikuwa ni mtihani mkuu sana. It was the highest order of test kwa mzee huyu. Maana tunapojua ya kwamba yeye hakuwa na mtoto. Na katika promises ya chapter 15 alilalamika, aliuliza Mungu, wewe umesema utanibariki, sasa nani atachukua hii mali yangu? Vile sisi katika tabia zetu ya saya ya Afrika, hata kwa wasungu tu mali zao lazima wakawe wapeane. Most of them wanapeana wakiwa hai, lakini kinyurilo hiko kwetu kia Afrika, wachache wanasema sitagawa mali yangu ningali hai. Lakini sasa asipokawa, si watu watanyang'anyana, si mali hiyo itanyang'anyana na itaenda. Lakini anasema nifunga macho kisha ondoka, korora tulovole. Maana hataki kukawa akiwa hai. Wale wachache wetu, wasi wetu, hata vingine sisi, umri wangu ambao tumeingia uzeeni, unafikiria juu ya mali yako. Food for thought. Huyu mzee alilalamika kwa Mungu. Akasema sasa nani atanyakua hii mali yangu? Mungu, wewe umesema utanibariki. Sasa huyu mtoto wa Misri, huyu wa mtumwa atanyakua hii mali kweli? Ni haki? Hapana, si haki.
Nataka mwenye atarithi mali yangu ni yule nitakayemzaa mwana wa damu yangu. Na Mungu akaahidi kwa chapter 15 hiyo. Utajisomea muda wetu unatukimbiza. So, aliheshimu Mungu kwa mali yake. Na sana sana ni kuheshimu Mungu na mtumwa na mtoto wake wa pekee. Jambo la tatu, alitii maelekezo ya Mungu. He trusted God's directives. Wakati alipoelekezwa kutoka Parsheba kwenda juu mpaka milima ambayo ataona baada ya siku tatu, haikuwa safari rahisi. Ana punda, ana watumishi, ana mtoto, ana moto, kuni. Safari hiyo siku tatu haikuwa rahisi. Wanahistoria wakapima wakasema kutoka Parsheba hapo chini ya bahari ya chumvi mpaka mlima Moria ni kilomita 50. Kilomita 50 ni umbali gani ukiwaza wewe sasa, vile wewe unajua distance ya barabara zetu, kwa Mungu wake kwamba nitaenda mpaka mahali pale. Maana Mungu anataka sadaka ipeanwe kwa milima ili ipae juu. Manukato ya sadaka ipae juu kwa Mungu. Sasa hiyo safari ya siku tatu, kilomita 50, haikuwa rahisi. Lazima walikuwa na chakula ya kula njiani na kadhalika. Jambo lingine, huyu mtoto alijua kazi ya Mungu. Isaka huyu alikuwa ameelewa ya kwamba tunapeana sadaka. Ndivyo tumesoma akiuliza baba, hapa kuna kuni, hapa kuna kisu, hapa kuna moto, lakini wapi kondoo ya kuteketeza? Baba wapi? Ujua ya kwamba watu watatu hawa kujua sadaka ni kani sasa. Hawa mama Sara hakujua hii tendo ya kupeleka Isaka. Isaka mwenyewe hakujua sadaka ni yeye, hakujua. Wale watumishi wawili hawakujua sadaka iko wapi. Lakini baada ya siku tatu wakawacha tu karibu karibu, na wao wakaenda sasa kupanda milima na moto na kuni. Isaka hana habari ya kwamba yeye ndio mwenye kupeana. Jambo lingine ni kwamba huyu mzee alikuwa na hikima ya kupeleka mambo kwa taratibu. Maana hakutaja ya kwamba Mungu ameniuliza, ameniamuru kwamba nitoe sadaka. Aliweka katika moyo wake, katika hekima yake. Sasa alikubali Mungu alivyoambia, enda mahali nitakuonyesha baada ya siku tatu. Jambo la tano, aliamini kwa ufufuo, ya kwamba kuna ufufuo baada ya kufa. There is resurrection after death. Ndivyo alisema Mungu atatoa Isaka baadaye. Alipokuwa akishika kisu ni uchinja akufe apeane sadaka, lakini Mungu atafanya nini? Atafufua baadaye. Wonderful faith ya kuamini katika ufufuo. Tangu zamani hizo, kabla ya Yesu kuja kusema mimi ndio ufufuo. Sasa tumeona mambo ya Ibrahimu. Situje kwetu, Biblia inatuambia nini sasa? Huyu mzee amepeana kwa imani. He has sacrificed by faith. Mtoto wake wa pekee. Upande wetu, kuna mambo manne nitataja. Na yote imewekwa katika maandiko. Jambo la kwanza ni kuheshimu Mungu na mazao ya kwanza ya shamba zetu. First fruit, tuheshimu Mungu nayo. Sisi wote ni wakulima. Shetani, kuna hawaye yote ambayo hajapanda chochote, iwe large scale, iwe small scale,
Mpaka kaungwi, sisi wote ni wakulima. Lakini Mungu anatuambia tuheshimu Mungu na yale yameiva ya kwanza. Yale yameiva. Thank God. Most of us wanapeleka kwa Mungu first fruit. Hiyo tunapata katika Proverbs 3:9. Napenda wanafunzi wa kuandika. Methali 3:9 inasema kinaganaga kwamba heshimu Mungu na mazao yako ya kwanza. Nitasoma hii maana ni maandiko machache, lakini mengine ni mengi, utaenda kujisomea peke yake. Inasema Methali 3:9 kwamba mheshimu Mwenyezi Mungu kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Wachache wanafanya. Asandeni. Sisi wote tunatachika tufanye hiyo kwa kuheshimu Mungu. Hii ikanikumbusha zamani nikiwa while I was growing. Wazazi wa wakati ule walikuwa naenda sokoni nanunua tamutamu ile ilikuwa rao nyeupe, wanaleta fika nyumbani, napea watoto wajaje, namba moja iko na mingi, namba moja mtoto. Baada ya mtoto kupokea na mtoto straight ameweka mdomo, yule yule anaambia unipatie, unirutishie nikule. Sasa mtoto anasema sasa amenipatia. Sasa anahitaji tena nimpe yeye. Sasa mtoto atakuwa kwa ile tunasema mashaka. Wengine wanakubali, waisiru wache nirutishe nipatie yeye. Wengine nakataa. Siyo ni test kwa mtoto yule. Ni nani walishuhudia most of us are grown ups ambao walikuwa wakati huo? One of them, naamini wachache wenu walishuhudia wazazi wakati ule. Sasa wakati huu wa sasa nampa kama ni biscuit, kama ni any gift ile tamu tamu, na haulisi mtoto unipatie nyuma, unirutishie. Wenda haulisi, akisha peana pasi, mtoto nasema alhamdulillah, nimebarikiwa, nimepewa tamu tamu. Vile wana request, tati mami nilete sweet, unakuja patia. Nani ameatem kuuliza anipatie nyuma? By show of hands. Wasate. Msituanu. Nani ameuliza mtoto yake unipatie hiyo tamu tamu, hiyo biscuit, unipatie yangu nikule? Mkono mote nimeona. Nani mwingine? Yes, naona mkono pale. Tujaribu watoto wetu. This is a test. This is likewise. Haya mwingine akasema, kata nyama kidogo ile umeleta sokoni na upatie paka, ule mnyama tu wa nyumbani. Kata kidogo, patia paka. Alafu ujaribu kurudisha. Hata upatie pili, hata kukwara, ushangae. Na ni wewe ndio utekifa. Sasa watu wakasema sisi, tumekuwa katika hali hiyo. Kwa Mungu sasa, tumepewa. Na Mungu akisema unipatie, tunasema hapana. Na kwa usuni, ni mzuri kutaja. Please wasase, wakristo, tunapoleta vifaa hivi, weka kunia mzuri, lete ile best ambayo haichakuliwa na weevils. Lete kwa Mungu, heshimu Mungu nayo. Usilete ile imeosa, usilete ile iko na weevils, hapana. Wakati huu kuna magunia ile mzuri mzuri, ile iko na karatasi ndani, ambayo unaweka tu na kufunga. Hakuna dawa, hakuna weevils, na itakaa salama. Peleka kwa Mungu, weka kwa nyumbani yako. Food for thought. Tuendelee. Jambo la pili kwetu ni 10% ya mali yetu yote. Fungu la 10 ni amri ya Mungu kutoka Malaki 3:10. Mungu mwenyewe amesema unijaribu vile alijaribu Ibrahimu. Na Ibrahima, kwa nini Ibrahima hakusema, si Mungu ungeniuliza nikupatie ng'ombe, maana nina mingi, nina mbuzi, nina ngamia? Mungu, kwa nini unauliza Isaka?
ambao nimetupatia juzi tu, na ni hausieni wangu, na ni mwenye kurithi mali yangu. Alikomplain hivyo pili? Hapana, alisema tu, nitapeana na Mungu atarudisha. Atafufua. Atafufua, that is to say, atafufua kabla ni yake, ili aache afanye nini? Achukue mali ile. Maana aliposema atafufua, alikuwa anataka mtu wa kurithi mali yake kabla yeye kuaga dunia. So akaamini ya kwamba nikikata shingo, akuve nichome, basi baadaye atafufua. Vile nimesema, aliamini kwa ufufuo. So 10% sisi wa Kristo ni mtihani kubwa. Ni mtihani kati yangu na Mungu. Mimi ni jaribu Mungu, naye Mungu pande ule ananiweka mtihani. Kusema lete tu 10%. Nawauliza, huyu Ibrahim alipeana percent ngapi? Alipeana percent ngapi? If you can figure out what percent ako kwa kutoa mwanao. Yes. 100%. The only son ambaye atarithi mali mingi, mali million property. 100%. Because alisema atafufua ili akuje achukue hii mali baadaye. So alitoa 100%. Sasa yetu biblically ni 10%. Fraction kidogo sana. Ya kila kitu. Ya kila kitu 10%. Mayai 10, moja. Nini ingine 10, hiyo hiyo. Na angesema 20, 30, 40, 50%, nusu. Ingekuwa possible pili? Hata kidogo. Tungekuwa na maswali jungu mzima kwa Mungu. Sasa nikupatie 50%, Mungu, nitafanyaje? Ina hii inanikumbusha last week's message. Kwamba tunaangalia shita kuliko kuangalia nani? Mungu. So Mungu akisema lete 10%, sisi nakuja na kuona 10, nina happy city ya kuweka kupatia hii. Sasa hii percent hii ya 10 siangesuia mahali fulani. So tunaangalia shita zetu. Patele ya kuangalia nani? Mungu mwenye kutoa cha mimi. Sasa hii tunajiandaa kupanda mahindi na mimea mingine. Na Mungu akihold mvua. Ama niwaulize, sehemu za Kenya ambao tunazigari huu nyakati zingine ya kwamba hakuna mvua miaka mitatu. How do you think about those people? How do they survive in those areas of Kenya? Miaka miwili, mitatu, hakuna mvua. So wewe utiulize wana survive kwa njia gani? Yes, wanakula nini hao watu? Mvua ikikosa. Na sisi hawa ikikosa mpaka Mei, tunasema pass. Sasa hii mimea haitakuwa mwaka hii. It is late. Watu sasa wanasema mvua inaenda mpaka Mei. Si every kesho kutwa Mei mwezi mmoja baadaye. Kuna wataalamu ambao wanasema kwanza biki aje balaga mlimi. Wase wajaje, tuna moja huko kwetu milima. Wanaangalia kondoo ikichinjwa, nasema haya bado mambo. Toma kogel, kalisikini, yuna kogel arao. So jameni, situjaribu Mungu huyu. Vile Ibrahimu tu alikaribiwa. Na Malaki anasema jaribu. Ya tatu, ni vile tunaleta sadaka. Hii bogus tunaleta sadaka. Na Biblia inasema, usije nyumba ya Mungu na mkono mtu. Kitabu cha Kutoka mlango wa 10, 25 na 20 na mlango wa 23, 15 na 19 na mlango wa 25 mstari ya let me read this kwa wale wanaandika. Exodus chapter 10 verse 26 first chapter 23 verse 15 and 19 and 25. Chapter 25, verse 1, verse 8, chapter 34, verse 20. Hiyo ni sadaka sasa, ile tunaleta mbele ya Mungu kila Jumapili. Alafu ya ine ni love offering. Love offering. Exodus 25, 35, verse 21 and 29. Wacha nisome hiyo.
ni naboelekea kumaliza masomo haya, mafundisho haya. So Wakristo wenzangu, tusemezane na Mungu vile Ibrahimu alisemezana kuhusu sina mtoto na nitarithi mali. Alafu sasa na kuendelea kukaa na kuongea na Mungu. Exodus 35 verse 21 and 29 inasema hivi. 35:21, kila mtu aliyefutwa na kusukumwa moyoni mwake alimtolea Mungu mchango wake kwa ajili ya hema la mkutano, kutuma sake sote na mavazi yake matakatifu. 29. Waisraeli wote wanaume kwa wanawake ambao walifutwa moyoni mwao kuleta chochote kwa ajili ya kazi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amemwagiza Mose ifanyike, walileta vitu hivyo kwa hiari kama mchango wa kumba Mwenyezi Mungu. Na mkumbuke walipoleta wakati mmoja ilileta mpaka wakaambiwa imetosha, imetosha. So ndugu zangu, tata zangu, watoto wangu, wajukuu, situjaribu Mungu huyo. Si Ibrahimu alijaribu. Kwanza aliuliza Mungu, nani atarithi mali kweli? Na umesema utanibariki. Tangu chapter 12, utanibariki. Chapter 15, itakupatia mtoto. Sasa nani atarithi mali? Mungu akasema, maana umenitii, nitampa mwana wako wa damu yako. Miaka hiyo 99, miaka 90 ya mkewe, na ikafanyika. So sisi tujaribu Mungu wakati wetu. Asante kwa kujaribu kutoa 10%. Tujaribu wote, wale wanaongoza kwa kufanya asandeni, sisi wote tuingie hiyo poki, tuingie kwa hiyo meli ya kupeana hiyo percent, 10% na love offering and so on and so forth. So kupeana ina matokeo. Giving has results. So give to test God and wait for the outcome. Si Ibrahim alingoja matokeo. Na matokeo ilikuwa ni nini? Si kondoo ilitolewa. Kondoo ikapatikana mzuri sana mwenye pembe ambaye amefungwa kwa pembe apeane kwa sadaka. So jamini, tujaribu huyu Mungu wetu wakati wetu. Na tutashangaa. Wewe peke yako utashangaa. Kama kanisa tutashangaa kwamba ona vile fiti imekuja shambani, katika mifugo zetu, katika pesa sote ambayo tunalalamika kusema saa hii hakuna pesa. So tujaribu Mungu tuone vile atatufanyia na tubarikiwe. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, na kutukuza kwa masomo haya ya maandiko. Mwenyezi Mungu, utusaidie tukujaribu kuleta kwa hiari. Tuleta yale yote ambayo umetukujalia. Vile Ibrahimu alikubali kuleta mtoto yule peke yake, na akasema utamfufua hatimaye. Mungu, umetuambia tuleta yale tumesoma katika maandiko, ambayo ni matoleo katika hali mbalimbali. Na itajaa nyumba yako hati ibaki. Waisraeli walitoa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya maombi ya hema. Hata nasi leo tunaleta ya nyumba ya kuombea dua kwako kwa watu wote. Mungu tusaidie, maana naomba kwa jina la Yesu mwokozi wetu. Amen. Asanteni sana. Toka nami kwa huruma zako za ajabu, ukanitoa kwenye tope na mauti, mimi niliyepotea.
Mungu wangu sifa ni zako.